haki ya maisha yetu, the right of our life, iko katika vinywa vyetu, is in our mouth. Haki yako ya kuishi, your right to live. Haki yako ya uponyaji, your right of healing. Haki yako ya kubarikiwa, your right to be blessed, iko kwenye maneno yako, is in your words. Ulimi wako ni usukani wa maisha yako, your tongue is the control of. Maisha yako yanaendeshwa na ulimi wako. Your life is driven by your tongue. Kile unachokinena leo, what you speak today, kinaonyesha unakoelekea. It shows where you're going to. Ukinena kibaya, when you speak evil, unakoelekea ni kubaya. Where you're heading to is bad. Ukinena kizuri, when you speak good, unakoelekea ni kuzuri. Where you're heading to is good. Unanena jambo gani kila unapoamka? What thing do you speak when you wake up? Unapokuwa kazini kwako unanena nini? At your work, what do you speak? Unapokuwa makazi kwako unanena nini? At your residence, what do you speak? Mathayo 12:37. Neno la Mungu linasema, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.